Habari, karibu Carol's Kitchen, welcome, happy new year. Niliwamisi sana. Mungu wa mbinguni akawabariki, akawazidishie baraka katika mwaka huu 2023. Basi leo nimeamua niwape video ya kwanza. Hii ni juisi nzuri sana. Utaosha zabibu zako ama grapes nyeusi, maembe pamoja na parachichi ama avocado. Katakata vizuri. Na baada ya hapo utatia kwenye blender yako, utaweka maji, hakikisha maji sio mengi sana, na utafunika. Juisi hii na uchachu fulani na utamu kwa wakati mmoja, yani ni very healthy. Naomba ulike, usubscribe na ushare na rafiki yako. Blend mpaka pale utapoona mbegu za zabibu zimesagika. Hiyo ni moja ya faida, kwa sababu hatutaki, tunachotakiwa tutatoa maganda machache tu ambayo yajasagika. Kama hivyo mnavyoona juisi yangu sasa imekuwa maruni sio maruni, orange sio orange, yani kwa sura tu inaonekana ni juisi yenye afya, nzito, inanukia vizuri. Basi baada ya hapo ukiona rojo lako limekuwa kama hivyo, utachukua chujio sasa, utachuja. Yani naomba ulike video hii kama umependa, lakini usisahau kusubscribe na kumtonya mwenzako. Mambo ya unajua January tena tumekula vibaya Christmas, detox ni lazima, tusafishe damu na tumbo. Lakini pia wale wenye watoto, juisi hii ni nzuri sana. Kama unavyojua watoto huwa hawatemi zile mbegu za zabibu, kama hawezi kutafuna pia ni kazi. Kwa hiyo ukimtengenezea hivi at least unakuwa umemsaidia. Baada ya hapo chuja vizuri. Kama unavyoona nilikwambia tunachotaka ni maganda tu ya zabibu, kwa sababu huwa kidogo ni magumu kusagika. Lakini mbegu tumezipata, parachichi pia tumeipata, zile fiber za embe pia tumezipata. Kwa hiyo hapo kinachoonekana ni maganda tu ya zabibu. Kwa hiyo ukishachuja kama hivyo, umeona ni machache kulingana na zabibu zetu. Baada hapo utakoroga siti sukari, kwa sababu embe ni tamu, avocado ni tasteless yani, na pia zabibu ni chachu kidogo na tamu kidogo. Kwa hiyo sitaweka sukari, nimetaka kupendelea hii testi nzuri. Yani umeona juisi yangu ni nzuri, nzito, inapendeza, ina rangi fulani hivi ya dimu. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka kwenye kwenye kopo, glasi ama chupa, utaweka kwenye friji. Lakini pilipili unaweza kunywa, vile unaweza kunywa tu kama hivyo. Unaona ina uzito fulani mzuri, yani juisi inavutia kiukweli. Basi nilitaka tufungue mwaka na recipe yetu hii adimu. Kama umpenda video hii basi niambie kwenye comments. Kama unataka niongeze kitu basi niambie kwenye comment na nitajibu message yako. Na wapenda niwatakie mwaka wenye heri na baraka na fanaka wa 2023.